Ni saa 10 kamili alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawa na saa 9 kamili alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji wa Radio Kwizera FM, karibu katika makala ya duru zetu alasiri. Leo ni Jumatatu ya Mei 19 ya mwaka 2025. Karibu katika wasaa wa dakika 30 za habari, uchambuzi na maoni. Mimi ni Laurent Gervas na tulionayo katika makala haya ya duru zetu alasiri. Mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeahirisha hadi Juni 2 mwaka huu kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu. Serikali imesema imeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha changamoto ya uwepo wa magugumaji katika ziwa Victoria inapatiwa ufumbuzi. Na wanamgambo wazalendo na jeshi la DRC wamesema wamefanikiwa kudhibiti vijiji vya Bambo na Kishishe tarafa ya Rushuru ambavyo vilikuwa vimetekwa na kundi la waasi wa M23 tangu mwaka 2023. Tuandikie maoni yako msikilizaji kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615 na maoni yako nitayatazama hapo baadaye. Tunaanza kwa taarifa kamili ya habari kisomo kwako na Zawadi Bashemela. Kwanza ni habari za kitaifa. Mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeahirisha hadi Juni 2 mwaka huu kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu baada ya upande wa mashtaka kusema kuwa uchunguzi wa shauri hilo bado haujakamilika na kuiomba mahakama kupanga tarehe nyingine. Upande wa serikali katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti huyo wa Chadema umeieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa zipo hatua za mwisho kukamilisha upelelezi wa kesi hiyo. Hata hivyo, mahakama pia imetoa uamuzi mdogo kwamba kesi hiyo itaendelea kusikilizwa kwa njia ya kawaida na si kwa njia ya mtandao, huku wanaohudhuria kesi wakitakiwa kuacha mihemko ya kelele mahakamani. Kesi hiyo ya uhaini ipo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga, ambapo awali wakili wa serikali Nasolo Katuga alieleza mahakama kwamba kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi bado haujakamilika. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha changamoto ya uwepo wa magugumaji katika ziwa Victoria inapatiwa ufumbuzi ili kuwezesha shughuli za kijamii ziweze kuendelea katika maeneo hayo. Waziri Mkuu ameyasema hayo leo wakati akizungumza na wananchi alipokagua shughuli za udhibiti wa magugumaji katika eneo la Kigongo Busisi akiwa katika ziara yake ya kikazi mkoani Mwanza. Majaliwa amesema magugumaji hayo yamekuwa yakiathiri kwa kiwango kikubwa shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi katika ziwa hilo. Hivyo, ununuzi wa mitambo hiyo utasaidia kuteketezwa kwa magugumaji hayo. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki wenzetu Waganda walishaanza kupambana na magugu hayo. Watu wanasema wataalamu waende. Ndio hao wanaondoka kesho wanaenda Uganda. Lakini na wao tulishapata maelezo yao namna walivyopambana na magugu hayo. Lakini pia hatua hiyo muda wakati tumeamua kununua mitambo ya ukubwa wa kati. Na kwa bahati nzuri ndani ya nchi tulikuwa na mtambo wa awali ambao leo tutauona ukifanya kazi yake. Kwa muda mrefu sasa tumetenga fedha kununua mtambo mkubwa tena miwili leo kwa kazi ya kutafuna magugu kila itakapoonekana ndani ya ziwa. Aidha, waziri mkuu amewashukuru wananchi wa maeneo hayo wakiwemo wavuvi ambao wamejitolea kushirikiana na serikali katika zoezi la kuyaondoa magugumaji hayo. Wakati huo huo, waziri mkuu ameiagiza ofisi ya makamu wa rais mazingira iendelee na kazi ya kuondoa magugumaji hayo hadi pale yatakapomalizika ili kuhakikisha shughuli za kijamii zinaendelea bila kikwazo chochote.
Kamati ya ulinzi na usalama wilayani Mleba mkoani Kagera imekamata kahawa mbichi ikiwa imeanikwa katika kijiji cha Bihanga kata ya Buguruma ikidhaniwa kuwa ni mali ya wizi, huku mmiliki wa kahawa hizo akijificha. Mkuu wa wilaya Mleba Dr. Abel Nyamahanga amesema kuwa kahawa hizo zitataifishwa na kuagiza mmiliki kujitokeza mara moja kabla ya jeshi la polisi alijaanza kumtafuta. Dr. Nyamahanga amesema kwa sasa katika wilaya hiyo haruhusiwi mtu yoyote kuchuma kahawa mbichi, kuisafirisha kinyume na utaratibu na pamoja na kuianika chini na kupelekea kuiharibu ubora, na atakayebainika hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Ukikutwa shambani unachuma kahawa ambayo haijaiva, wewe mchumaji ama umefanya kibarua na mwenye shamba, wote tunawabeba tunawapeleka kwenye vyombo vya kisheria. Ukikutwa umeanika kahawa chini, tunakubeba wewe mwenye kahawa, peleka kwenye vyombo vya kisheria. Tukikutana njiani haupeleki kahawa kwenye chama cha msingi, tunakukamata na kupeleka kwenye vyombo vya, na tunawajua. Na wengine bado wamezifukia kahawa chini ya mashamba yao, wanachuma huko wanakochuma, wanazifukia kwenye mashamba. Tunajua na hayo mashamba mlikozifukia. Hata ukiweka chumbani kwako kwenye uvungu wa kitanda, nayo mamlaka ya kuingia. Mwenyekiti wa kijiji cha Bihanga Bwana Alex Matias amesema watahakikisha wanasimamia swala la kahawa za magendo kutokana na kuwepo na baadhi ya watu wanaolangua kahawa mbichi kwa wakulima ikiwa bado iko shambani, ambayo ni kinyume na utaratibu. Na sasa ni habari za kimataifa. Kundi la wanamgambo wa Zalendo wakisaidiwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema wamefanikiwa kudhibiti vijiji vya Bambo na Kishishe, tarafa ya Rushuru, mashariki mwa DRC, ambavyo vilikuwa vimetekwa na kundi la waasi wa M23 tangu mwaka 2023. Katibu wa shirika la raia katika tarafa ya Rushuru, Bwana Sesolo Kavota, amesema udhibiti wa makundi ya wazalendo umefanyika jana baada ya mapambano yaliyodumu kwa siku 4 dhidi ya waasi wa M23. Amesema vijiji vya Bambo na Kishishe hali imerejea kuwa tulivu na baadhi ya raia wameanza kuonekana wakiendelea na shughuli zao, ingawa bado wasiwasi umetanda miongoni mwa wananchi ambao wanadhani mapigano yanaweza kurudi tena. Taarifa kutoka jeshi la taifa zimeeleza kuwa kundi la waasi wa M23 lilirusha mabomu kadhaa kwenye kambi ya mafunzo ya wazalendo inayopakana na kijiji cha Bukombo, ambako watu 7 wamefariki na wengine zaidi ya 20 wamejeruhiwa. Na katibu mkuu wa chama tawala nchini Burundi CNDD-FDD Bwana Reverien Ndikurio amewaasa wagombea wote wa vyama vya siasa nchini humo kunadi sera zao katika hali ya utulivu na amani. Ametoa rai hiyo akiwa katika mkutano wa hadhara mjini Gitega na kuasisitiza wanasiasa kujilinda na vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu na unyanyasaji ili kuepuka uvunjifu wa amani. Aidha, wanasiasa wametakiwa kutotumia nyimbo za kashfa na kwamba baada ya shughuli za kampeni wakae pamoja, na kwamba hali hiyo ndiyo demokrasia ambayo itaifikisha Burundi katika maendeleo endelevu. Wakati huo huo, shirika la vijana lenye dhamana ya kutetea haki za binadamu na kuzuia vurugu Ajina limetoa wito kwa vijana wote kuwa na mshikamano katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi nchini Burundi. Mkurugenzi wa shirika hilo Bwana John Nduimana amewakumbusha vijana kujiepusha na baadhi ya wanasiasa wanaoweza kutumia vijana katika vurugu za aina yoyote ili kujenga Burundi yenye amani na utulivu katika kila nyanja. Waza Wazua. Msikilizaji, neno lako la mwisho laweza kupangua au kuhitimisha yote mengine uliyoyasema awali. Waza Wazua. Na huo ndio mwisho wa Duru Habari jioni ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Kwizera na YouTube Kwizera TV. Saa 2 usiku utasikiliza taarifa nyingine ya habari.
Taarifa ya habari imesoma kwako na Zawadi Bashemela. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri. Msikilizaji, unayo nafasi ya kuendelea kutuandikia maoni yako kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615, nami maoni yako nitayatazama hapo baadaye. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu leo hii. Mahakama ya Kimkazi Kisutu imeahirisha hadi Juni 2 mwaka huu kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu. Serikali imesema imeweka mkakati madhubuti wa kuhakikisha changamoto ya uwepo wa magugu maji katika ziwa Victoria inapatiwa ufumbuzi. Na wanamgambo wa Zalendo na jeshi la DRC wamesema wamefanikiwa kudhibiti vijiji vya Bambo na Kishishe tarafa ya Ruchuru ambavyo vilikuwa vimekamatwa na kundi la waasi wa M23 tangu mwaka 2023. Na msikilizaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka mjini Ngara, Kagera nchini Tanzania. Kwa upande wa wakati hivi sasa ni saa 10 na dakika 12 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawa na saa 9 na dakika 12 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Na sasa ni wasaa wa mahojiano na uchambuzi wa taarifa zetu, ambapo tunaanza kwa taarifa kutoka pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo raia wa mji wa Baraka na tarafa ya Fizi mashariki mwa DRC wametaka serikali kuwatafutia mahali pengine pa kuishi baada ya nyumba zao kuvamiwa na maji ya ziwa Tanganyika. Wananchi hao wamesema kwamba wamekuwa na ugumu wa kuishi na familia zao katika maeneo hayo ambayo yamekumbwa na maji. Hivyo wana wasiwasi kwamba huenda ukatokea mlipuko wa magonjwa ikiwemo kipindupindu na magonjwa mengine. Na jumuiya ya kimataifa Tuma inatusumbua sana. Katuko tunekala mumai ni kwa kukosa pa kwenda. Utaenda wapi? Na ile nyumba njoo ilikuwa kutumaini yako, hauna makuta kwenda kupangia. Kwenda njoo tunaomba msaada uleta, batusaidie nafasi ya shie kuikala. Wale si wanaona njoo faida yapo wakati sie tuko mumagumu. Bo wanaona njoo furaha. Njoo watapandisha bei. Upendo usipopendo utapanga tu. Haiko mzuri. Juu wakati she tunaisha ingililiwa, tunaisha kwa mwa ile problem, ni bo sasa wakutusaidia. Asa unakuta wale wakutusaidia ndio wanatuangamiza tena. Njoo inabidi nyumba ulikuwa nalipia 20,000 francs de chambre salon. Mais hivi wendo ulize nyumba inakuwa ni 40,000, 50,000, kanyumba ka ovyo ovyo unakuta senjo 25,000 francs. Utenea je mule na watoto. Na njoo maana tunavumilia tu mwa hii mai. Watu naasirika sana na maji, na kulingana na hii maji kisi inaasirisha watu wengi. Watu wengi wanahama, wanaenda kukaa sehemu zingine, wanaenda kuitwa wapangaji na wakati walikuwa na manyumba zao na maparsele zao. Kwa hiyo ningehitaji serikali ijaribu kuwatizamia hao ambao wameathirika na maji. Waweze kuangalia jinsi gani wanaweza kuwasaidia msaada kwa kuwatafutia nafasi nyingine ili waweze kujenga na wenyewe waitio kama wana sehemu zao. Maji yenyewe inaleta magonjwa, kwanza hivi kolera yenyewe inaimbwa. Naona huku chini karibu na bahari kolera ni nyingi kwa sababu yale yote masantrale yenyewe alikuwa yako wazi yameisha zingirwa sana na maji, yani maji yanakuwa maji machafu. Haya naona ni maji ya Tanganyika ndio yanatuzingira nyumba nzima. Haya maji yani tangia mwezi wa depo makajana yako na tuzuru tu. Maji haya manake yanapanda siku kwa siku. Na maji haya maana yake yanatusumbua sana. Tunazingira Masaki, kusomba michanga, lakini maji wapi yako yanatuzingira tu sana. Hali ya maisha ni magumu sana. Ndio maana tunaona tuikae hapa tutafanya pesa upate kwanza ya kukula, upate ya kupanga nyumba, ni shida. Mimi naweza kuambia serikali itusaidie nafasi kwenye tutaweza kuikaa, kwa sababu hivi tunaona tunahangaika tu sana. Nafasi maana yake shida. Tunazingirwa sana na maji. Tunaweza kuomba serikali tufanyie msaada, tupate nafasi ya kuikaa pasina usumbufu. Mimi naasirika, maji naashirisha sana. Hivi hata kuingia mchoo inakuwa ni maji kotele sana. Nake tunahangaika sana na maji. Sina franga za kwenda kupanga. Ndio maana nakaa hapa tu, nikae hapa kama maji itashuka, nitavumilia tu hapa. Lakini kwa kupata franga za kupanga sina. Naomba serikali tusaidie, kama itatupatia hifadhi ya kukaa
tutatoka, lakini kama hakuna tutavumilia maji hapa, tutafanyaje? Maji iko nakuja na kasi, kwanza jua likiwaka sana tu maji iko nakuja kama vile makanora pili natembeaga maji. Inakuja vuvu, inakuja kufika hapa tena narudi. Maji ya Tanganyika haina ufundi wa kuziwia kule. Ni wananchi hao wakazi wa mji wa Baraka tarafa ya Fizi mashariki mwa DRC wakizungumza kutokana na changamoto wanayoipitia kwa sasa baada ya makazi yao kuvamiwa na maji ya ziwa Tanganyika. Na sasa tuangazie taarifa nyingine. Jeshi la Israel limeimarisha harakati zake katika ukanda wa Gaza likilenga kile kilichoelezwa kwamba ni kusambaratisha kundi la Hamas tangu ambalo imepelekea vifo, ulemavu na uharibifu mkuu wa maeneo hayo ya Palestina. Hayo yanatokea katika wakati Umoja wa Mataifa ukieleza juu ya mauaji halaiki yanayofanyika katika eneo la Gaza na kutoa wito wa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua ili kuzuia uharibifu unaoendelea. Miongoni mwa waliozungumza ni pamoja na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye amesema masuala hayo hayakubaliki na hivyo kama Umoja wa Mataifa haungi mkono kile ambacho kinafanyika katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. The region and the world face trials and tests on all fronts. Starting with Gaza. Kanda na dunia zinakabiliwa na majaribio katika nyanja zote kuanzia Gaza. Hakuna kinachohalalisha adhabu ya pamoja ya tarehe 7 ya mwezi wa 10 ya watu wa Palestina. Tunahitaji usitishaji wa kudumu wa mapigano sasa, kuachiliwa bila masharti kwa mateka wote na mtiririko wa misaada ya kibinadamu ikiwemo kuondoa na kukomesha vizuizi. Nimeshitushwa na mipango inayoripotiwa na Israeli ya kupanua shughuli za kijeshi za ardhini na zaidi ninasisitiza kwamba Umoja wa Mataifa hautashiriki katika kile kinachoitwa operesheni ya usaidizi ambayo haizingatii sheria za kimataifa na kanuni za kibinadamu, kutopendelea uhuru na kutokuegemea upande wowote. Impartiality, independence and neutrality. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kidiplomasia Bwana Marcel Kichumisa ameambia Radio Kwizera kwamba mataifa makubwa yana maslahi katika mgogoro huo na kushindwa kuchukua hatua zinazostahili katika kutafuta suluhu ya mzozo huo. Na jumuiya ya kimataifa nafikiri na hasa Umoja wa Mataifa ambao ulianzishwa kwa jukumu la kuangaza mambo kama haya, naweza nikasema kwamba labda ni chombo ambacho kinakosa meno. Kuma wanafanya maazimio na maamuzi, lakini utekelezaji wake unakuwa ni shida. Lakini mimi nafikiri shida nyingine tena inatokana na misimamo ya mataifa moja na hasa yale mataifa yenye nguvu kama vile Marekani ambao wana kura ya veto. Kwa hiyo hata Umoja wa Mataifa kiazimia jambo, kama kuna taifa lolote ambalo lina kura ya veto, wana uwezo wa kupinga chochote kisifanyike. Sasa hiyo nadhani bado inakuwa ni shida. Na hiyo kura ya veto nadhani ndio kwa sasa naona kama ndio inakuwa ni shida. Na tukiangalia masuala ambayo yanaendelea sasa duniani, kule Ukraine kuna mapigano yanaendelea. Wakiuawa watu kadhaa, kuna hatua vyombo vya aina mbalimbali au mataifa mbalimbali yanajitokeza kulaani kinachotokea. Lakini kinachofanyika kule Gaza wanakaa kimya. Kwa nini? Kuna sura mbili tofauti katika masuala yanayohusu haki. Mzozo wa Gaza ni mgumu kuuelewa kwa watu walio wengi. Ni kwa Kiingereza tunaweza tukasema ni complicated. Na una mambo mengi ambayo kwa watu wengine si wazi sana. Ni tofauti na Urusi na Ukraine ambao tunajua kwamba wanagombania ardhi, wanagombania umiliki na hasa rasilimali. Lakini kwa Gaza, huo mzozo wa Gaza kwa kweli ni mgumu sana. Na unahitaji jumuiya ya kimataifa kuweza kupatia suluhu la moja kwa moja ni ngumu sana. Kuna matukio, kwa mfano mahakama ya jinai ya Umoja wa Mataifa ICC, hii ilitoa maelekezo kwamba viongozi kadhaa wa Israeli ikiwa ni pamoja na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wanapaswa kukamatwa kutokana na kujihusisha na vitendo vya mauaji ya halaiki katika kesi ambayo iliwasilishwa na Afrika Kusini. Lakini tumeona hatua ambazo zinachukuliwa ni kwamba badala ya kutekelezwa kwa maagizo ya mahakama hii, kinachofanyika sasa ni watendaji wakuu wa mahakama hiyo kuwekewa vikwazo.
Kwa nini hata maamuzi yanayotolewa na mahakama ambazo zinatambulika kimataifa na zenyewe zinashindwa kuheshimika? Tatizo linabaki kwenye veto. Ukikumbuka miaka ya zamani kidogo kule Nicaragua, nafikiri Amerika ya Kusini, kulikuwa na rais alikuwa anaitwa Ortega. Majeshi nadhani ya Uingereza yakishirikiana na Marekani walimkamata wakamtoa kabisa nchini mwao, wakaenda kumshtaki akiwa madarakani kabisa. Sasa hiyo unaona ni jeuri gani ambayo baadhi ya mataifa hasa haya yenye veto yakiamua kitu hakuna labda wa kuwazuia, na hakuna chombo ambacho kinaweza kikawazuia. Hivi vyombo vingine vimewekwa wakati mwingine ni kwa maslahi yao. Kwa mfano hizi mahakama za kimataifa, shirika la fedha duniani na vyombo kama hivyo vinaongozwa tu na haya mataifa makubwa. Lakini katikati ya mambo kama haya tumeshuhudia mwishoni mwa wiki iliyopita maelfu ya watu wameandamana London, Uingereza, na wengine wameandamana nchini Holanzi kwa maelfu wakipinga mauaji yanayofanyika kule na kwamba serikali zao zinapaswa kuchukua hatua. Wananchi na serikali kuna mvutano hapa katikati. Kwa nini serikali hazisikilizi matakwa ya wananchi wake? Wakati mwingine wananchi sawa wanaweza wakawa wana maoni yao, lakini pia mara nyingine wanaweza wasiwe na uelewa wa haraka kuona ni kitu gani kidemokrasia au kinchi haya masuala yanaweza yakawa na athari kwa hizi nchi zao. Kwa mfano wanaweza wasijue, viongozi wa serikali wanaweza wakawa wanaangalia maslahi mapana ya kiuchumi ya nchi zao zinazohusika, lakini wananchi wanaona hapana, hili haliko sawa. Ukiangalia picha zinazotoka kule maeneo ya Gaza, inaonekana miji imeteketea kabisa. Lakini ukiacha miji ni kwamba watu mamia kwa maelfu ya watu wanapoteza maisha, wanawake na watoto wanateseka. Tunafanyaje kutoka katika mtanziko huu? Kuna kipindi rais wa sasa wa Marekani aliwahi kutamka kwamba yeye anataka ainunue Gaza, aijenge upya Gaza, wahamishe watu wote Gaza iwe ni mji mwingine tofauti kabisa. Ndio kwake yeye ndio ilikuwa ni suluhisho. Sasa unaweza ukaona kwamba ni kwa jinsi gani hili swala lina utata, na kwa haraka kuweza kujua kwamba kutakuwa na suluhisho la karibuni, kwa kweli sioni. Naam, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kidiplomasia Bwana Marcel Kichumiza akizungumza na mwandishi wetu Peter Lusaya kuhusiana na masuala ya mgogoro unaoendelea huko katika ukanda wa Gaza, Mashariki ya Kati. Na sasa ni wasaa wa duru uchumi na biashara. Tupo na Amina Semagogwa. Naam, Amina Semagogwa, karibu sana. Asante sana Laurent Gelvas. Na leo katika duru uchumi na biashara ni kwamba wakulima wa wilaya ya Mkalama mkoani Singida, licha ya mvua za mwaka huu kunyesha kwa mtawanyiko, wameweza kupata mazao mara mbili ya miaka ya nyuma kufuatia kupatiwa elimu ya kilimo chenye kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Hayo yamebainishwa kwenye siku ya mkulima iliyofanyika katika kijiji cha Nduguti wilayani Mkalama, na wakulima wameelezea jinsi walivyostawisha mazao kupitia shamba darasa baada ya kupatiwa elimu ya kilimo bora na shirika lisilo la kiserikali la Nourish. Na kwingineko ni kwamba kuelekea msimu mpya wa ununuzi wa ufuta mwaka 2025-2026, mkuu wa mkoa wa Lindi Zainabu Telak amewataka wakulima kuacha tabia ya kuuza mazao yao kwa walanguzi na badala yake wasubiri minada rasmi itakayosimamiwa na vyama vya ushirika na kupewa kwa bei za ushindani. Telak ametoa wito huo wakati wa maadhimisho ya jukwaa la maendeleo ya ushirika mkoa wa Lindi, akisisitiza kuwa serikali mkoa imejipanga kuhakikisha wakulima wananufaika na jasho lao kwa kukuza mazao yao kupitia mfumo rasmi na wenye tija. Amesema kuwa kikao cha kupanga tarehe rasmi ya kuanza kwa minada ya ufuta kitafanyika Mei 22 mwaka huu, na kuwataka wakulima kuwa watulivu na kutoa kujiingiza kwenye mtego wa kuuza mazao yao kwa bei ya chini kupitia walanguzi. Ni hayo tu katika duru uchumi na biashara kwa siku ya leo. Mimi ni Amina Deogratias Semagogwa. Asante. Vipi kitunguu sokoni? Bei ya kitunguu sasa hivi kilo moja ni shilingi 2500. Naam, shukrani sana. Asante.
Naam, huyo ni Amina Semagogo katika Duru Chumi na Biashara, na sasa ni wasaa wa Duru Sports. Moja kwa moja ni wasaa wa Duru Sports na tupo na Marco Pastori. Marco BP, karibu sana bwana kwenye masuala ya kandanda. Asante sana. Weekend hii tumekuwa na mambo mengi yenye hisia tofauti tuliyazungumza hapa kupitia Sports Corner. Tukawa tumezungumza kuhusiana na mchezo wa Simba, japo ndo hivyo walipoteza siku ya Jumamosi, lakini jana pia tumeona Yanga walifanikiwa kupata ushindi na wamekwenda finali katika ile michuano ya CRDB Federation Cup. Sawa bana, kwa hapa kwetu Tanzania, lakini kubwa lingine ni kuhusiana na ligi mbalimbali ambazo wiki hii ni ya kufunga mahesabu. Wiki ni ya kufunga mahesabu. Imeanza wiki iliyopita. Imeanza wiki iliyopita pale tumeona Ujerumani, Faransa wamefunga mahesabu, lakini tunaona EPL nao wanamalizia hali kadhalika kule Italy nao watakuwa wakimalizia. Kwa hiyo yes, Hispania nako ndio hivyo tena. Kwa hiyo tutarajie kuona kwamba mambo ambayo tunaenda kuhamia sasa ni katika tetesi. Okay. Unaona nani kaenda wapi, nani kaenda wapi, kama Mwamba Ziziki. Bwana. Kutoka Wagadugu. Shemeji yetu bwana. Anaenda kaskazini. Shemeji yetu anaenda kaskazini. Morocco. Bado mambo yanazungumzwa, lakini kwa kile ambacho kimetokea jana ilikuwa ni dalili ya moja kwa moja kwamba Aziz Ki anaondoka na anakwenda kwenye klabu ya Wydad. Anaagwa. Anaagwa. Sasa wanakuambia jana amepewa kitambaa kama nahodha, ili hali nahodha alikuwepo. Kwa ilikuwa ni alama ya heshima hiyo kwamba asante bana kwa mchango wako. Asante kwa mchango wako. Licha kwamba kufanikiwa kuweka bao, lakini unaona namna ambavyo alikuwa akitafuta nafasi zile za kuingia kimiani. Na naikumbuka katika huo mchezo wa jana ilikuwa inaelezwa kwamba Aziz Ki alikuwa kuondoka mapema kabla ya siku hiyo. Kwa hiyo huenda ameondoka leo, japo bado taarifa hazijawa clear, lakini kwa udondozi tu hilo ni la muhimu sana kulifahamu. Na anakwenda kwenye klabu hiyo ambayo imepata mafanikio ya kwenda katika mashindano ya Botora Pro. Okay. Sawa. Kwa hiyo klabu hiyo inamsubiri kwamba bana wewe malizana huko uje. Kwa hiyo nadhani hapa mambo yakikaa vizuri, wale hatuchezi wataweka wazi. Maana aliondoka mabasi mengi sana kwenda Tanga. Na kampeni hatuchezi hatuchezi Shukrani sana Marco Pastori. Asante. Na kwa taarifa hiyo za Duru katika michezo, nitazame jumbe mbili hapa. Anasema naitwa Justin Richard mjukuu wa Beri tokea maeneo ya pande za Murusagamba, Ngara, Kagera, Tanzania, maeneo ya njia ya panda ya Rulenge ni Murugarama. Na anasema hongereni sana Yanga kwa ushindi mliopata hapo jana RK. Asante RK kwa kutupasha taarifa mbalimbali. Haya, shukrani sana. Lakini huyu anasema serikali wanafanya poa kwa kujali zao la kahawa, ila itakuwa poa mazao mengine kama mahindi na maharage yakipewa pia kipaumbele zaidi, hasa bei nzuri. Ni Erastus Msafiri tokea anasema yuko Kagera. Haya, shukrani sana. Na kwa taarifa hiyo msikilizaji, ni kufahamisha tu kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeahirisha hadi Juni 2 mwaka huu kesi ya uhaini na mkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Serikali imesema imeweka mkakati madhubuti wa kuhakikisha changamoto ya uwepo wa magugu maji katika ziwa Victoria inapatiwa ufumbuzi. Na wanamgambo wa Zalendo na jeshi la DRC wasema wamefanikiwa kudhibiti vijiji vya Bambo na Kishishe tarafa ya Ruchuru katika masuala ambayo yanaendelea maeneo ambayo yalikuwa imekaliwa na waasi wa M23 na kukuburudisha kwa ngoma kali zenye viwango super. Wacha bwana.